Naam, habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kuangazia kwa habari iliyoweza kutufikia siku leo baada ya waziri mkuu Mdavadi kuweza kuchukua hatua dhidi ya kuweza kutoa kauli moja ambayo viongozi wote wa Azimio wanatakiwa kuweza kufahamu, na hili jambo lisije likaenda kutendeka wala wasije wakathubutu kwenda kulitenda siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 siku ya 7/7. Kwa hiyo naambi kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, kutokana na muungano wa Azimio ambao ulikuwa umejipanga vikali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha siku ya 7/7 anakwenda kuondolewa katika kiti cha urais William Ruto, basi waweze kufahamu kauli hizi ambazo kaweza kuzizungumza waziri mkuu ndani ya taifa letu la Kenya, kwa sababu waziri ana uamuzi na yeye wa kuweza kusema jambo na likawa. Kwa hiyo hili jambo ambalo kaamua kuweza kulizungumza, basi wananchi waweze kufahamu, ulicho wananchi kuweza kufahamu, wanaotakiwa kuweza kufahamu na kulielewa zaidi ni viongozi wa Azimio ambao wameweza kuwataka wananchi siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 siku ya 7/7 waweze kwenda kuandamana juu ya kuweza kuhakikisha William Ruto anaondoka katika kiti cha urais. Kwa hiyo hivi ndio kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuumiza viongozi wengi vichwa, na hawaelewi nini watakachoweza kufanya, kwa sababu William Ruto anaweza kutumia mabavu ya kuweza kulitumia jeshi na kuweza kuwanyamazisha viongozi wote na pamoja na wananchi wote. Na hivyo basi, kama katika msafara huo wa maandamano kama Raila Odinga atakuwepo, nini hasa ambacho Rais William Ruto atakifanya? Je, ataweza kutupa mabomu ya machozi katikati ya Raila Odinga ambaye alikuwa ni my friend wake au marafiki yake kwa muda mrefu, afu vile vile ukiangalia ni kiongozi mkubwa ambaye anatakiwa kuweza kuheshimika, na William Ruto anatakiwa kuweza kumpa heshima kama baba Raila Odinga. Kwa hiyo hivyo haijulikani la hasha wataweza kumwaga maji ya washawasha yaweze kumwasha Raila Odinga. Kwa hiyo ni kimbembe kweli kweli, na ndio maana waziri mkuu siku leo Mdavadi kaweza kutoa kauli dhidi ya maandamano haya ambayo yameweza kuandaliwa na viongozi wa Azimio, akiwemo pia kinara wa Azimio hilo ambaye ndiye mhusika wa mambo yote hapa, yani namzungumzia Raila Odinga, aweze kuthinki na kuweza kufahamu kile ambacho anaenda kukianzisha siku hiyo ya 7/7. Ni kitu kizito na ni kitu ambacho ni hatari na ni hatarishi kweli kweli. Kwa hiyo bila kuweza kupotezea time yako ama kuendelea kukulia muda wako ndugu mpenzi msikilizaji, nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha sana katika YouTube channel yetu kwa wewe ambaye ndiye mara ya kwanza kabisa kuungana nasi. Hivyo tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kubonyeza maneno yaliyoandikwa chini ya video hii subscribe, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu. Naambia kwamba sitoweza kuruhusu wananchi mkaweze kuumia, na sitoweza kuruhusu maandamano haya yaweze kufanyika, kwa sababu hakuna aliyeweza kuwaruhusu na hakuna ambaye anaruhusu hiki kitu. Hakuna kiongozi yote kutoka ndani ya serikali ambaye ndiye kauli ya mwisho William Ruto kuweza kuruhusu hili jambo, basi hakuna. Hivyo nami kama waziri ninachukua msimamo wa kusema kwamba ndaweza kuhakikisha siku ya tarehe 7 hakuna mwananchi yote ambaye ananyanyuka kuja kuweza kufanya maandamano ya aina yoyote, na hilo sitoweza kupenda nilaumiwe kwa mambo ambayo ndaweza kuchukua maamuzi nitakaoweza kujichukulia mkononi, kwa sababu hili nimezungumza mara kadhaa katika media tofauti tofauti, yani katika vyombo vya habari, na kuweza kujuza Raila Odinga pamoja na viongozi wote ambao wameweza kusimama kwa kuwataka wananchi waweze kufanya maandamano. Huu muda tunaoendelea kupoteza ndio muda ambao tungeweza kusimama imara kwa kuweza kushirikiana kwa ajili ya kuweza kurejenga taifa, na sio kuendelea kuyumbishana hivi ambavyo tumekuwa tukiendelea kuyumba yumba. Hayo ni bwazi, hayo ndio mambo ambayo ameweza kuyazungumza Mdavadi. Hivyo wa Raila Odinga pamoja na viongozi wote wakina Kalonzo na baadhi ya wengine wakina Martha, basi waweze kuchukua hatua ya uangalizi siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 siku ya 7/7, nini hasa watakachoweza kufanya kwa ajili ya kupambana na serikali iliyopo madarakani, kwa sababu wao wana nguvu na wao wana jeshi na wanalitumia jeshi vizuri kwa ajili ya kuweza kutuliza ghasia kama za namna hii.
azimio ambavyo ulikuwa umejipanga vikari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha siku ya 77 anakwenda kuondolewa katika kiti cha urais William Ruto, basi waweze kufahamu kauli hizi ambazo kaweza kuzizungumza waziri mkuu ndani ya taifa letu la Kenya, kwa sababu waziri ana uamuzi na yeye wa kuweza kusema jambo na likawa. Kwa hiyo hili jambo ambalo kaamua kuweza kulizungumza, basi wananchi waweze kufahamu, ulicho wananchi kuweza kufahamu, wanaotakiwa kuweza kufahamu na kulielewa zaidi ni viongozi wa Azimio ambao wameweza kuwataka wananchi siku ya 7/7/2023 siku ya 77 waweze kwenda kuandamana juu ya kuweza kuhakikisha William Ruto anaondoka katika kiti cha urais. Kwa hiyo hivi naambi kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuumiza viongozi wengi vichwa na hawaelewi nini watakachoweza kufanya, kwa sababu William Ruto anaweza kutumia mabavu ya kuweza kulitumia jeshi na kuweza kuwanyamazisha viongozi wote na pamoja na wananchi wote. Na hivyo basi, kama katika msafara huo wa maandamano kama Raila Odinga atakuwepo, nini hasa ambacho Rais William Ruto atakifanya? Je, ataweza kutupa mabomu ya machozi katikati ya Raila Odinga ambaye alikuwa ni my friend wake au marafiki yake kwa muda mrefu, afu vile vile ukiangalia ni kiongozi mkubwa ambaye anatakiwa kuweza kuheshimika na William Ruto anatakiwa kuweza kumpa heshima kama baba Raila Odinga. Kwa hiyo hivyo haijulikani la hasha wataweza kumwaga maji ya washawasha yaweze kumwasha Raila Odinga. Kwa hiyo ni kimbembe kweli kweli, na ndio maana waziri mkuu siku leo Mdavadi kaweza kutoa kauli dhidi ya maandamano haya ambayo yameweza kuandaliwa na viongozi wa Azimio, akiwemo pia kinara wa Azimio hilo ambaye ndiye mhusika wa mambo yote hapa, yani namzungumzia Raila Odinga, aweze kuthinki na kuweza kufahamu kile ambacho anaenda kukianzisha siku hiyo ya 77. Ni kitu kizito na ni kitu ambacho ni hatari na ni hatarishi kweli kweli. Kwa hiyo bila kuweza kupotezea time yako ama kuendelea kukulia muda wako, ndugu mpenzi msikilizaji, nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha sana katika YouTube channel yetu, kwa wewe ambaye ndiye mara yako kwanza kabisa kuungana nasi. Hivyo tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kukubonyeza maneno yaliyoandikwa chini ya video hii subscribe, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu. Naambia kwamba sitoweza kuruhusu wananchi mkaweze kuumia na sitoweza kuruhusu maandamano haya yaweze kufanyika, kwa sababu hakuna aliyeweza kuwaruhusu na hakuna ambaye anaruhusu hiki kitu. Hakuna kiongozi yote kutoka ndani ya serikali ambaye ndiye kauli ya mwisho William Ruto kuweza kuruhusu hili jambo, basi hakuna. Hivyo nami kama waziri ninachukua msimamo wa kusema kwamba ndaweza kuhakikisha siku ya 7 hakuna mwananchi yote ambaye ananyanyuka kuja kuweza kufanya maandamano ya aina yoyote, na hilo sitoweza kupenda nilaumiwe kwa mambo ambayo ndaweza kuchukua maamuzi nitakaoweza kujichukulia mkononi, kwa sababu hili nimeridhika.